Na tukiangazia taarifa nyingine kuhusu kifo cha jenerali Francis Ogolla. Tangu kuondoka duniani kwa mkuu wa majeshi jenerali Francis Ogolla, kitengo cha jeshi kimekuwa kikiomboleza kimya kimya. Itabainika kwamba jenerali Ogolla amefariki akiwa afisini, jambo geni kuwahi kushuhudiwa humu nchini. Je, jeshi lilimuomboleza kivipi? Elvis Kosgei na maelezo zaidi. Katika eneo la Ngia, kaunti ya Siaya, jeshi lionyesha ukakamavu wake licha kuondokewa na kamanda wao, jenerali Francis Ogolla. Na kwa mara ya kwanza Wakenya wakapata fursa ya kusikia risala za rambirambi kutoka kwa jeshi lenyewe. Excellency, my duty is to assure you that the Kenya Defense Forces remains strong despite the loss. We are continuing with our duties of securing our country just like the general would have wanted us. And his passing will only give us the impetus to do more. Most a fine airman. Above all, he was a leader, he was a commander, and he was a mentor to all of us. Walimshadidia sifa jenerali Ogolla kwa kuwa na uongozi dhabiti katika siku za uhai wake. Vile vile walizingatia itifaki na kaida za jeshi kwenye gwaride, nyendo, mavazi, miondoko na namna ya kumomboleza. He was a very decisive commander and leader. He was very fair, firm but very fair. When he dealt with situations, he would be considerate of actions before he took them. So, sir, and this, as we have heard, is grounded on his strong professional grounding, his spiritualism, his intellectual abilities, and family background. On behalf of all airmen, women, and the entire Kenya Defense Forces, I want to condole with the family and the entire nation. May the Almighty God rest his soul in eternal peace. And to the Kenya Defense Forces, let us uphold the unity and the camaraderie he championed through his motto, One force, one mission. Though he may be gone, his spirit lives in the hearts of all of us who knew him. His legacy will endure as a beacon of hope for our nation. Rest in peace, General Ogolla. Hatimaye General Ogolla alipumzishwa na jeshi kwenye ibada iliyozingatia itifaki na matakwa ya familia kama ilivyoratibiwa na mwenda zake kabla ya kuuka kwake duniani. Elvis Kosgei, KT News. Naam, shukrani Elvis Kosgei kwa taarifa hiyo. Naam, madaktari kupitia muungano wa